Na ndani bila ndo kwa dawaji sio agogota. Kuna hope nende na utunguzie kidogo kama sari kamoja tu. Alafu sasa tupate hiyo ngoma sasa. Okay. Nilienda kwa Faith na kina Joy nikitafuta peace of mind. Mm-hmm. Wakanishondo nipate peace lazima nikuwe na hope. Mm-hmm. Na siwezi buy kwa hii shop. So wakanituma kwa Bishop. Nikaenda church, Bishop akanipikisha makoti. Mm-hmm. Na sikuwa nimekosea. Shikilia. Akanipatia Bible na akanituma kwa kitabu iko hapo nyuma ya Hosea. Shikilia. Ala, si hapa ni Daniel na mimi ndio Daniel. Huh. So I hope he hope inapatikana ndani yangu. Kwati hapo ndani pia. Kwati ima sahani. Sasa hata nipate ngoma alafu tutakuwa tunarejea. Na Faith kwa kina Joy nikitafuta peace of mind. Wakanishondo nipate peace lazima nikuwe na hope. Na siwezi nunua hata kwa e-shop eh. So wakanituma kwa Bishop. Nikaenda church, Bishop wakanipigisha magoti. Na sikuwa nimekosea. Akanipatia Bible na akanituma kwa kitabu iko hapo nyuma ya Hosea. Ala, si hapa ni Daniel na mimi ndo Daniel. So I hope hii hope inapatikana ndani yangu. But na feel bado niko empty. So I'm still reading through lines to find the hope. Niambie kama kuna hope. Niambie kama kuna hope kabla sija give up. Yes, kuna hope. Kuna hope. Tulipenda kwa shule tukachop tukua na hope ya kupata job. Tulitia bidii hadi tukatop. Lakini the only job nishaiona nilipata kwa ile buku nilipewa na pasta. Hapo tu mbele ya Esther. Washauri wangu wananiambia niendelee kujikomit. Na hakuna commitment ni sijawahi meet. Ile kitu tu imebaki ni kucommit suicide. Ni situation inanipush sio mimi na decide. Life imekuwa hard hii side. Nikiwa na depression utahusika kunisaidia ama utangoja nikipumzika uchangamke kuchanga pesa ya kunizika. Niambie kama kuna hope. Niambie kama kuna hope kabla sija give up. Kuna hope. Hata kama wengi walini discourage, matunda nitazaa tu siwezi miskari. Penina si alimcheka Ana, akasahau Mungu ndo anapeana. Hata leo wakinikana, kuna siku nitajulikana, ngai wako atandilikana. Mimi ka Daudi mwana wa Jesse, confidence Mungu nijaze. Mimi ka shedi mesha na bedi, hata kwa wale wanipendi. Plani zenu za kunichoma zitabaki pending. Yo, kwa Mungu mimi niko sawa. Mtoto wa chief but naweza make achievement. Mimi sio mtoto wa wakili but niko na akili. Mimi sio mtoto wa Churchill but naweza wa trick mnichague MCA. Mimi sio mtoto wa governor but God ana control my speed. Mimi sio mtoto wa Sonko but natema Mr. Rich kwa mic. Mimi sio mtoto wa Kenyatta but niko na uhuru wa kulidi hii Kenya. Mimi sio mtoto wa Kivuga but Yesu ni Bwana. I'm not selfish, come to pige selfie. Na uweke vizuri uenda kesho sitapatikana viraisi. Zoea raisi wako mapema. Kina Faith tutawaambia walete masahani. Learning our friend day. Aje leo by the learning our friend day. We got it on the general. Sasa ndaina mtito wa day. Bara nimeiva, nimeiva. Na mwe sasa lampi. Bado kuna hope. Lazima kuna hope, kuna hope. Yes bro. Right. Sasa nataka